Habari, karibuni tena kwenye channel yangu ya Veronela Urembo na Fasheni. Karibu sana wewe unayeangalia hii video, tafadhali na kuomba, mkono wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza lile neno, kisha itajitokeza kengele, bonyeza na ile kengele ili usipitwe na video zangu ninazoweka hapa kila siku. Nawapenda sana mnaozidi kusapoti channel yangu. Mungu awabariki sana. Leo ni siku nyingine tena wapenzi, nawaletea mishono mizuri sana ya vitenge kama mnavyoiona. Twendeni tukaiangalie.